Praise God once again. Sisi ni watoto wa Dedan Kimathi Foundation. Teddy alikuwa our biggest brother. Ni alikuwa anatukarisha huko home. Na kahoyo tuko na wimbo. Wimbo umeimbwa na watoto kutoka mboma hili la watoto wa Kimathi. Ilikuwa mwezi wa tano, tarehe ni saba, alfajiri na mapema. Ulitujulisha ya kwamba unaondoka, safari ya wiki moja au wiki mbili. Ukiondoka ulitahidi utarejea na kuwa utareta nazi za Mombasa. Tulikuwa tungojea ureje ili tule nazi za Mombasa pamoja. Jumatano tuliweza kutambua ya kwamba siku hiyo utarejea nyumbani. Kila mtu akiondoka nyumbani alijua kirejea atapata umefika. Tukirudi tulipata majirani wakiwa nyumbani mwetu mejawa na huzuni. Tuliwaza na kuwazua nini mbaya, lakini hatukupata majibu yoyote. Majibu tuliopata ni eti umetuacha. Tulijawa na kilio na huzuni ya kwamba Teddy wetu woi umetuacha. Woi, woi, Teddy umeondoka umetuacha na nani? Ulitufunza kuishi pamoja kwa upendo. Shukuru kwa jambo lolote. Tutaishi kukumbuka mazuri yako, wema na pia ukarimu kwa wote. Takuombea uende safari jema, na Mola pumzishe moyo wako mahali pema. Twaelewa ya kwamba utarudi, lakini sisi ndio very emotional, articulate.